Now, hello guys, this is my channel guys. Here we talk about businesses, business ideas, challenges in life. And also we are also trying to bring that culture of saving, culture of investing, some things that we were never told. No one told us about them when we were young. And we are now trying just to remind our brothers about what life expects from us. Maisha inataka vitu mingi kwetu. Na saa hii si maisha kama ile ya kitambo. We have to think and think and think. Now, today we are going to talk about some of the business, small businesses that you can start. Let's say you are jobless. The businesses you can start at just 5K. 5K and below. These are small businesses that you can start and earn, either part-time or even full-time. Instead of sitting somewhere waiting for that greener job, there is no greener job today. These small jobs are the greener jobs. Now, number one, we are going to start with the mtumba business. Mtumba, anything mtumba. Iwe za wanawake, wanaume. Mtumba business is doing well. All you need to know is to understand how the market works. Penye utakuwa unazitoa kama ni Gikomba, ni sangapi, na unafaa kunini alafu na penye utaziweka, penye utaziuza. Pia usiogope kuanza kidogo. The only reason why most people run away from businesses, the only reason why most people, after they fail in one business, they don't start another business, is because they start big. Unapata mtu ameunda duka, na ni biashara ndiye anajaribu. Mtu amepanua duka, ameunda duka kweli kweli. Hiyo biashara ikianguka inaanguka na pesa mingi. Kama ni biashara ujui, go small. Start small. Usiogope kuanza kidogo kidogo. Just go easy in your business. Start small. Go with it. The more unaona inashika venye ina work, una adjust kidogo kidogo. That's how business should be done. Number 2, viatu za madem. Hata tuseme tu viatu mpya, hizo mapya. Kuna viatu hizi za mademu unapata inauzwa 350. Kumaanisha in most cases ameitoa soko na 200, 300. Kuna hizi viatu kama hizo Crocs. Crocs sahi watoto wamefunga. Crocs are doing well. Watoto wako mtaani, kila mtu ananunulia mtoto wake Crocs, gumboots, vitu kaa hizo za mtumba, vitu kaa hizo. Hii ni biashara, auta invest pesa mingi. I have a friend who is doing this business. Zake ni mtumba. Those zake ni unique, ni opens na vitu zinakaa kama slippers. But ni slippers za leather za wanaume. Mostly anaziuza from 1,000 to 1,500. Na hizi viatu akizitoa Gikomba, they are mostly 400. 400. Kuanzia 400. So imagine 400 na unakuja kuuza 15. 400, 600. Unauza 15. That's one of the best businesses. Na tena unaanzisha na pesa kidogo na inakupea do. Now, another business here ni matunda business. Melon. Yani matunda. Melon, tunyanya, kitunguu, vitu kaa hizo. Melon, fruits. Kila mtu anataka fruits. Hata ukienda usi sahi, daktari anakuambia fruits. So kila mtu ni recipe ya kila mtu, at least abonye kitu, aonje ka kitu kama fruit hivi. Kila siku, kila mtu akipita lazima ataguza kama chungwa hivi, ataguza hapo kimelon, unaona? Think of that business. Hiyo business ukifuatilia vizuri, kwanza maembe, kuna wakati hata maembe unapata sijui besheni mzima na sijui dongapi uko Ukambani. Very cheap, very very cheap. Ni wewe unakuja huku unaziekea bei 10 bob nini. Nyanya crate mzima mostly 4,000. At 4,000 na hiyo nyanya itakurudishia almost the same amount as profit. Ukitoa kidogo kidogo utabaki na roughly 3,000. Ukitoa expenses roughly 3,000, juu utakuwa unapanda matatu unaendea unarudi. Think of that business. This business, small business, hapo ndio pesa iko. Tena utumii fare mingi kuenda kwa kibanda yako. Si kama mtu anaenda tao, anaendea 15,000 ama 20 na anapanda matatu tena anakula lunch huko. Feel the difference. Hizi biashara ndogo ndogo zinalea. Think about it. Now, we are going to number 4. Tuko na
biashara ya kama tuseme uji power inafanya poa. Kahoteli tu kako kadogo, maybe unapika ka lunch, kila kitu inaenda na chakula, inalipa. Think about food business, anything to do with food. Mostly in the evening ukipata busy area like stage nini kahawa, vitu kama hizo, unatembeza ama umeweka tu place, unajua watu watakupata. Jioni kila mtu ako njaa, kila mtu around saa 11 hapo, kuanzia hapo kila mtu ako njaa, home iko mbali nini, anataka kitu ya kubite. Jaribu hiyo biashara, itafanya poa sana. Think about it. Now, number 5. Na hii ni biashara watu wameidharau lakini umeiona pale. Biashara ya dawa ya mende, kunguni, hizi biashara, uwezi niambia wale wenye wanafanya hizi biashara hawana pesa. How comes mtu hawana pesa na anafanya hii kazi kila siku? Ni hizo vitu ndio cheap. The guy is not cheap. The profit he is getting there is not cheap. Anachukua na 20 bob, anauza 50. Anachukua na 150, anauza 300. Kwa hizi kampuni, hizi dawa za kunguni, zingine hata zinauzwa so, mtu anakuja huko anauza 400. So, ako tu na kakaton kadogo, lakini only the stock is cheap. But the profit, na tena uwezi niambia kunguni itawaiisha. Aishi, ikitoka kwa huyu, inaenda kwa huyu. Ikitoka kwa huyu, inaenda kwa huyu. Iko hivyo. Mende the same. So, hii ni biashara, haitawaiisha na ni biashara. Lazima itanoga. Hii ni biashara unaweza fanya part time, tuseme umetoka hata job. Tembea nazo tu kwa mkono, wewe tembea tu kwa mkono. Ama utafute base pale mahali, jioni ukitoka job, hii unaweza fanya kama part time na inalipa na itafanya poa. Hata ukiuza tu moja, 150 imeingia ama 200. Nothing to lose. Hakuna fare umetumia. So think about these small businesses. Now, mboga business. Biashara ya mboga, kukata mboga, nini unapika githeri. Hizi biashara ziko na doo. Mahindi tu na githeri na kuchemsha na kufanya nini. Unauza tu bei mzuri, kikombe kamoja tu hivi 20 bob. Hakuna mtu atanunua kikombe moja, kikombe 3, 5 nini. These businesses are doing well. Ni vile wewe umeidharau ukifikiria ati unaenda kung'ara, uende sijui town ndio utafanya kazi. No. Hata kung'ara bila pesa, you are just doing nothing. Just think of something that nini inapatikana. Tuseme wewe unaenda tao ama unaenda ka distance kufanyia 500. 500 utakuwa unaenda huko, tuseme hata na 50 bob. Kurudi jioni 50 bob fare. Na mwingine anafanyia the same 500 hapa mtaani, anakata mboga ama anauza hiyo githeri. Na bado akisota, akiona ni kubaya, anaweza kula githeri yake ama mboga yake. Unaona? Huyu mtu pesa yake hakuna penye inakatwa tax, pesa yake inakuja 100%. Uwezi jipima na huyo mtu. By the time unarudi jioni utoe sapa, wewe utakuwa na maybe 250 kwa hesabu mzuri, 250. Yeye ako na 500 yake intact. Unaona? 500 yake iko ready, na kama naipeleka savings ni savings direct. So think about these small businesses. These businesses are doing good. It's just up to you. Toa kiburi. Ati watu wataniona. Are you living for those people? Who are they? Saa zile umegonjeka, kuna mwingine unagonjeka na yeye. Saa zile unapumua, kuna mwingine unapumua na yeye. Sometimes we are just minding people's business. We are believing that someone is seeing us. Hao watu hata washughuliki. They are not even focused on you. Ni wewe unajaribu change mind yako kwamba hao wananiona. They are not seeing you. Shida zako ni zako. Elewa kwamba shida zako. Wacha kuishi nje. Ati wacha ning'are hii nguo watu hakuna mwenye anaona. Kila mtu ako na nguo, kila mtu ako shughuli zake. Ingine nduma fry, nduma. Kuna hizi vitu kupata ni ngumu sana hii Nairobi. Kitu kama nduma kupata ni ngumu, na cassava. Hizo ni food si kawaida. So mtu akiona zile za kufry, unaichemsha, unafry, unauza mbao 30 bob. Hizo zina make sense. Kila mtu ataikuwa na iguza, kila mtu anataka kuibite juu ni kitu unakawia. It is a business that is doing well.
na ni kitu lazima itawak. Hiyo ni kitu obviously itawak ukiweka energy na pia ukijituma ndani. Hiyo ni kitu obviously inafanya poa na inawak as long as you give it enough time, and also you think about it before you go in, and also you find a better place for that business. It's very nice to think about it. It is one of the best things to do. You have to think about that business. Think of it, and always think of it. Now, chapati and mandazi, hii ni biashara watu wamefanya for long, na ni biashara asubuhi, kila asubuhi it's obvious. Mtu lazima akunywe chai na mandazi Nairobi. Sasa mkate imelemea wazazi wengi. Mkate imelemea wazazi wengi. Tuseme uko na watoto watatu, alafu as long as uko na watoto watatu plus watoto watatu, weka hapo mkate moja, mama yake na wewe. Hiyo mkate ni light, haiwezi. So na ni mkate ni 65. What if mtu akuja chukue mandazi ya 65? Itatosha. So hii ni biashara lazima itashika juu wazazi wamelemewa na story ya mkate, juu mkate haitoshi. So think of it. Chapati business, sometimes watu wanahepa sasa kukula ugali saa hii juu ugali kidogo ni expensive nini. Mtu anataka aweke chapo dengu, watu wamekula. Hiyo lazima itashika. Kuna vitu saa hii lazima ufikirie. The Githeri Mbosho hiyo tushaongelea. Kuna nao chicken business. The chicken ni kitu iko na ni kitu inawaka. So you have to think about it. Chicken. Kuna hizi chicken watu wanakula. Hii Nairobi usijifanya ati unajua kuna kuongea zingine watu wanaongea, but hizi ndio food lazima tukule hii Nairobi. Hizi kuku zenye watu wengine unasikia akisema, hizo kuku ni za wiki 2, sijui ya wiki 1. Hiyo ndio chakula ya Nairobi. Ukitaka hiyo ya mwaka, endea ushago. The demand is very high, and also farmers has to do something about it. The demand is very high. Nairobi iko na watu wangapi? So wewe utakuwa unafuga kuku moja mwaka mzima unauza punch. Hizi ndio vitu ziko na lazima watu watazikula. Upende usipende. Na hata wewe mwenye unakosa kuzikula, go back home. Enda ushago. Ushago utakula hizo kuku unataka. Na pia za ushago azikule yangu kila siku like the way they do here in the city. So hizo kuku ni za wiki 2. Enda Gikomba, jichukulie kuku. Chinja kuku we mwenyewe. Fry hiyo kuku, weka, wenye watabai. Stop with this idea of thinking a lot. Kuna hizi kuku bado wanasema ndio kienyeji. Nairobi kienyeji ni hizi kuku. Mara mingi hata ni layers. At least ni inaka kienyeji lakini si kienyeji sana. Layers wenye washaza wakamaliza yani sasa wamefika uzeeni, hawatoi mayai venye like they used to do. Hizo layers zinauzwa around 600. If you can start that business with some few chicken, kuku moja huku kwa kuuza ni around 650. So ukikatakata kidogo uchinje, uweke hapo, watu watabai hizo vitu 150 nini. Bora ifikie ile 650 yenye ulichukua nayo. Chukua like kama kuku 3, anza nayo. Start this business. This business is doing well. Sio kila mtu atanunua kuku full. Juu hizi nyumba pia kuna wale wako wachache. So kununua kuku full ni ngumu. Atanunua hiyo half. Ama ununue zile broilers. Kuja ufry na uweke bei ya chini. Hii ni biashara ita make sense, na ni biashara inafanya poa. Biashara kama ya sabuni. Unaona? Sabuni, unanunua zile sabuni ya unga. Unazieka 30, 20, 40, hivyo. Unanunua hizi sabuni zingine unakata, the Colgates, brush, nini. Vitu tudogo. These are businesses that are doing well. Ni wewe uko na kiburi. Ulilelewa ukijua kuna pesa kubwa. Hakuna pesa kubwa. Pesa ni hiyo kidogo, but with a plan and what you want to do with it. Unaelewa? Just do something with that money. Imagine kuna someone
mwenye amekuwa akisave 100 ama 100 per day or just 1,000, let's say 2,000 per month. Huyo mtu after 10 years ako mahali penye maybe mtu alikuwa anapata 20,000 daily per month, hajafika huko. Hello guys, please subscribe to my channel. These are the content that I will be uploading here every day, every time. Vile tunazimake, we'll be here, we'll be talking to each other together. Let's grow together. Let's think about businesses. Let's talk about ideas and let's work together. Thank you.